previously. Units respond. Going up, Anna? Huh? Ibu apa? Cuma ini apa saya? I'm sorry. Fight! Finish him! Yeah, boy. Finish him! Finish him! Finish him! Wait a minute! Wait! I don't have a Utah, Ué! Dia 3! Wacha. Nataka ukuje mbio. We. Alafu kupiga katikati unaanza kwa chini. Hapo si mchezo. Kai. Mbote nione hapo. Hapo ni ngori vanso. He. Kozi mchanga, huyo mchanga ina traction. Ah, ndio kana aditi. Huo ndio yanyi tamuvanga ri. Eh. Ikaia. Kai. Hapo ilikuwa drop. Apo ni drop iko hapo. Tupande wapi? Twende huko mbele sasa hizo zingine ziko huko mbele zote. Mbele? Ili kwa tu ya kuchangamsha. He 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 he. Ah. Ah, kushuka nayo. Eh? Mbugua. Eh? Kushuka ni unatoka tu. Unachilia break unaenda momentum. Na unaweka nini nyuma? Wait. Yeah. Oh, wait, get your dude, yeah? Ah. Oh, ha. Don't go and bele sikuna load me. Yeah, that way be better. Eh? But you know, it's okay, yeah. No, I flip, eh? Nyuma. Aha. Ah, ngori. Unafanya kai raisi? Ni raisi. Eh. Ni raisi kitu. He. Sir. Come out to the Vigu.
ungepanda hapa man. Naingizia bana. Naingizia jo kwa shilia. Ivonso kama atuko kwa na miguu kungekuwa noma man. Noma jo. We. Ibe si mchezo. Yeah? Kuna zile sasa za huko zinakaa hivi. Wacha. Tufike. Unaona unaona. Hey. Yeah? Unaona kutoka tu hapo juu. Eh. Unaweka unakalia hapa ni kama unakalia mali kiti ni shia. Eh. Wachilia breki ya mbele na nyuma. Eh. Shuka na momentum. Hadi chini utakuja kuguzia breki hapo. Ah. Eh. Eh, mio gradient nimeona ikiwa steep mbaya. Hali niko nasikia njeve mbaya man. Hey. We'll be right back.
si mchezo. Going on here.
imejaa maji. Gori! Eh, vara je. Niko. Apo naingizia? Ivanso, hill climb, iko hapa. Kaveke, hill climb, iko hapa, hill climb, noi. Thank you.
Wanso. Indo lu Indo lu Kenya Academy. Kujosona kujanga enduro. Eh wanakujanga enduro huku. Lu Kenya.